So watu wetu, karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo naamua niwachukulie wakati tunafanya kazi. Mara mingi mimi nachukua kama updates za nyumba, ama Mama Jimmy anachukua kama hatufanyi kazi kwa sababu nakuanga yani tuseme wakati wa kazi shughuli ni mingi, lakini sasa leo nimeamua watu wengi wananisaidia, nimepata hapa nafasi kidogo. So acha niwaonyeshe sasa hatua penye tumefika kwa hii nyumba ni kuweka trim na milango. Nafikiri sasa tayari vitu vingine nimeweka kama nafikiri fireplace nilikuwa nimewaonyesha, TV sijui kama tulikuwa tunawaonyesha, but nimeweka tuko na soundbar, tuko na hii TV, subwoofer ndio hii. Na hii ni inaitwa 5.1.2 channel surround sound. So kuna speaker mbili, iko hapa moja na hapa nyingine. So hivyo ndio itakuwa inakamilisha mambo ya speaker. Alafu sasa niwaonyeshe sasa trim kidogo na milango. So hapa nafikiri hizi ni sehemu za trim, hizi ndio window boxes ambayo imefunika aibu ya dirisha, si ndio? Juu hapa ndani inakaa vibaya, so hii inaifunika na inakaa vizuri. Hii imeletwa ya counter, hii itakuja kuwekwa kwanza ndio tutengeneze counter. Hiyo ni kazi ya siku nyingine, lakini sasa hii tunaona hapa chini venye inakaa vibaya, juu chini haitengenezwi vizuri. So hii inakuja kufunikwa hivi na trim. So unaona hapa kando yote inawekwa hivyo. Alafu ndio milango iwekwe. So unaona hapa mlango iko imetengenezwa. Hii nafasi ilikuwa karibu, yani ukiweka karatasi na inajiguza, lakini inatosha. So kama hapa naweza waonyesha mlango hapa ndani kisha. So niende niwaonyeshe vitu zingine. Nafikiri tulikuwa tunawaonyesha kitanda yetu. So kitanda sai tulionyesha mattress, lakini sasa sai kitanda kimeunganishwa. Ndio hii hapa. Hii ndio kitanda yetu. Na ni kubwa. Nilikuwa sijazoea kitanda kubwa hivi. Hii ni kubwa mzuri sana. So hii ni bedroom. Na imeweka hii, unajua kuna room moja haina mini split ya kupoesha kuweka AC na joto. So nimeweka hiyo ikuja sasa kwa ofisi. Naweza iona hapa. Hii ni fan ya kutoa hewa ikija huku ama huku na isaidia kupoesha hii room ya hapa. Sasa unaona baseboard hii trim imewekwa, door frame imewekwa, lakini mlango bado. Pia kuna vitu itakuja kufunika hizi hapa katikati hapa. Bado haijawekwa, lakini itawekwa siku moja. So sasa ndugu yangu Michael hapa anafanya kazi hapa. Hi. Ya kanaweka mlango. Hii ni ya closet ya Mama Jimmy. I thought about putting the lock on the outside so the kids can play police. Yeah. But then I thought Jimmy might get mad at Cynthia and then... Yeah. That wouldn't be good. Yeah. So, hii ndio bathroom yetu. Nakaje? Sawa. Sasa, hii naye imewekwa trim yote na mlango, kila kitu iko sawa. So, trim yake nafikiri unaweza ona tu hapa chini hadi kwa bath kando. Na hii sijui kama hii mlikuwa mmeona, sidhani. So hii ni medicine cabinet iko kwa bado ni chafu, inafaa kuosha, but kuna trim hapa juu ilikuwa imesumbua kidogo, so nimetengeneza hiyo. Yeah, kwenye tumefika sio mbaya. Sasa hii tunaendelea kujikaza, na kile room karibu imeisha. TV yetu sio kama mlikuwa mmeona hiyo pia. Hapo ndio TV yetu hapo. Yeah, the master bedroom. Tuone nini nyingine hapa. Counter, pengine mpate kionjo. Nimeamua, unajua napenda counter yenye inakaa kitu inaitwa marble. Marble counter inakaa hivi. Lakini ni pesa mingi. So, mimi nimetafuta yangu ya ujuzi. Hii ni tiles. Na ni tiles ya 4 feet by 2 feet approximately. Na tumetengeneza counter kwanza ile ya mbao hivi. Alafu
nakuja kufunga hii inaitwa cement board, ndio tiles ishike juu. So mchimiaka anafanya kazi kabisa. So nakuja kuweka hiyo cement board hapa, alafu niweke tiles juu, alafu hiyo ndio itakuwa counter. Hapa mbele niko na trim. Hiyo yote ni ujuzi tu kutafuta YouTube na kufikiria. So hii ndio trim, hii itakuja kufunika mbele, tiles ikae hapa juu, na hii ndio iona tu kwenye iko ina shine kwa. Alafu hapa inaitwa backsplash. So hii ngali kwa karatasi yake, lakini itawekwa kwa ukuta hapa hivi na ifunike hadi hapo juu ya cabinet. So hii yote itakuwa hii style ya backsplash, na countertop yote itakuwa hii ya yani inakaa marble lakini ni tiles. So ndio ujuzi yangu ya kuweka budget countertops, ile yenye itadumu ile yenye unajua kuna countertops aina tofauti. Ndugu yangu alifanya inaitwa epoxy, ni kama glue. Unaweka ya mbao alafu unakuja kufunika kwaje, kama ni epoxy tu. Wengine anajua Araldite, nafikiri Kenya inajulikana hivyo. But kuna zile special ya kuweka juu na inakaa mzuri. Ukitaka Google tu epoxy counter, kuna zile unaweza itengeneza vizuri, lakini shida bado ni kama plastic. Ukiweka sufuria yenye ni moto sana inaweza chomeka maybe, ama vitu ikigwara juu inaweza gwarika vibaya. Hii ni tiles, ni kama yani ngumu. So hata ukiweka sufuria moto, ukiweka kisu ikikata hapa ama kitu yote, na natumaini itadumu vizuri. So hiyo ndio lengo, nataka hii iwe sawa. So yeah, kama side dishwasher hiyo imekwisha wekwa. Hiyo ni final, hata saa inafanya. Ukitaka kutumia unaweza ifinye tu fanye kazi kama stove. Saa hii vitu yote kiweka kwanza, hii kana kitu special, unaweza washa hii yote inawaka tu yote kubwa tu. Na sasa hivi yenye inawaka vizuri hapa hii ni ya stima. Mimi spendi gas. Gas inachamuka haraka, so naipendea kwa hiyo. Lakini shida ya gas inakuanga gas huwa inaisha, lazima uchange kila wakati. So afadhali gas haitakwisha. Pia napenda hii fridge ikiwa na maji hivi. Sina kikombe lakini finya hivi unaweza jaza maji ama ice, na finya tu hapa na ice inamwagika. Inaitengeneza hapa ndani, inaitwa ice maker. Unaona hapa imejaa sana sasa. Unaona hivi finya tu na inakuja inamwagika kwa kikombe. Weka. Sasa huyu ni ndugu wa kanisa anaitwa Westin. So yeah, anasaidia pia hapa. Nafikiri ndugu wangu ndio amesaidia kupaka hizi mbao. Hii ilikuwa kazi mingi kutengeneza. Tulitumia plywood kama hizi, na tukaipasua na hii table saw. Ndio kazi ya kuitengeneza. So kama trim unaona bado ingali tu hivi. Tulitengeneza sisi wenyewe na plywood. So naona kama hii side moja ijapakwa hapa. So kama side moja ijapakwa, hii imepakwa na huko juu imepakwa. So nakaa tu hivyo, na nafaa kukatakata, endelea kuiweka ndani ya nyumba. So mambo ni hivyo. Bado kuna mambao hapa inafaa kutengeneza, mashelf na manini. Yani bado kamwendo, lakini tunakaribia kumaliza. Nashukuru Mungu sana. Iko inazidi kukaa mzuri. So nafikiri kwa siku ya leo nafikiri tutawaachia hapo, na nimeshukuru sana wote ambao wamewatch, na pengine sasa nitoe update nyingine baadaye, lakini asante kwa watch. Naomba msubscribe, tunapenda sana. Bye.